Mambo? Nini? Ai, lakini ukaika uko sawa. Shida iko wapi Tash? Ama unaumwa? Shida iko wapi? Uko sawa? Tash. Niko sawa. Haumwi na kitu ukai uko sawa? Siumwi, niko sawa. Shida iko wapi? Niambie. Unajua mimi ni jirani mwema, sitaambia mtu. Niko na shida kubwa na sijui mam na dad wakijua itakuwa mbaya sana. Ama ni shida ya results. Ulipa form vibaya shule? Sijui ya results. Wacha nikusongee ndio usiniogope. Juu mimi naweza kusaidia. Kitu yote tu yenye utaniambia, sitaambia mama na dad. Nitakusaidia. Shida iko wapi? Kuna mtu ameniambia ananipenda. Anakupenda. Anatoka wapi? Ako hapa karibu ama? Sijui. Alafu niambie mo. Na bado akanitumia pesa akasema jioni ikifika kama sitaenda atakuja nyumbani. Wewe bado ni mtoto mdogo, eh? Hakuna mtu anafaa kukuambia hivi kwa sasa. Sasa kenye tutafanya juu saa hizi juu ni festive season. Kuna maneno mengi sana Tash. Yenye wewe mwenyewe ukianza kutufuatilia hautaenda mahali pazuri. Uko sure utaambia mam na dad? Sasa mbona niwaambie? Juu najua hiyo response yao haitakuwa vizuri. Unajua ni wazazi wakikasirika. But twende kwangu. Uniambie tu kila kitu yenye kijana anakuambia then kwani hauingii kwa nyumba? Naogopa dad na mama wanaweza kuwa wamerudi. Sawa basi. Na ulikuwa umeniambia ati alikutumia pesa. Iko wapi? Nilishazitoa nikazipeleka kwa nyumba, ziko kwa nyumba. Na wakizipata? Nilizificha mahali hawezi pata. Sasa fanya hivi. Enda uniletee hizo pesa. Utajua vile nitasoto mtu wako akileta hiyo shida yake ati atakuja hapa kukutafuta. Enda kaniletee hizo pesa.